kwenye pesa. Ubangalia hapa Trevor. Pesa gani? Tunaangalia tu hata tuna pesa. Angalia aje na ni gari hii ni machine mpya. Angalia tu. Machine mpya. Nani? Mbona unaonyesha watu ndani venye ni kali? Mimi ndo na mimi ndo napiga celebrate kwa kwanza kabla tu mbili. Anirushe swali moja tu hapa. Ni nani wewe beba kwa gari yako mpya? Cheki. Mimi nilikwambia ukitaka celebrate unilipe. Sijibu. Hela ngapi? Si anajua analipishanga watu. Pia mimi utanilipa. Sisi ni wanyonge. Unalipishanga watu. Lakini Audi yako mpya ni kali. Sana. Hii ni kali. Aki pesa wewe. Tuambie Trevor. Unajua Trevor anauza ile gari yake nyingine. Anauza pesa ngapi? 1.2 million. Wewe bana. Sinuza 1.2. 1.4. Sawa, wacha niseme hivi. Mwenye anainunua 1 point. Akona 1.2 juu nimeharibu. Itaongeza hiyo 0.2. Umuongeze. Yes, so ni 1.4 lakini utalipa 1.2 million. Yes. From the deep side of my heart. Yes. Trevor, unauza gari lini ama customer kipatikana hata saa hii naenda? Kuna wale wenye wamekuja. Akina sasa, Black Bondo sasa mnauza gari shaenda. Unajua watu wa nini? Unaweza pata mtu ako na roho poa ndio tena anataka kuinunua ule tumuamini roho yake si. Afai unajua unaweza kataa kuuzia mtu gari ndio asikue nayo. Hata kama ako na hiyo do. Usimuuzie tu ndio asikue nayo. Wose, for example Mboya anataka kununua hiyo gari na 1.7. Unaweza muuzia? Mboya kwa Canada nyimu kwa Kenya la. Mboya kwa Canada bro. Mboya kwa Canada. Unaongelea mtu kwa Canada. Sasa hii anakaa Canada. Kwa sisi tunakaa Kenya. Anyway, Trevor unaendeleaje sasa? Mimi niko poa. Kila kitu kwa sawa. Trevor anataka ku adopt mtoto, umesikia hiyo? Mimi ni adopt mimi. Mimi ni mkubwa, nataka mtoto anatoshana aje miaka ngapi ndio? Kama wale watu mbili. Atakaa. Si uchukue watu mbili. Mimi niko na mimi wasumbufu sana. Watoi wangu hata kamoja kenye baada akajakoma akili. Katasotesha huyu jamaa. Si basi utasota na siku tatu. Ana adapt na la pesa ngapi? Aseme baby kuna mwenyako wako anataka. Unaweza buy noodles daily mara tatu kwa siku noodles. Hizo ni. Hapo wale uchoka na toys pole. Wale uchoka na toys bro. Noodles. Noodles ni kama nyinyi mnajua noodles. Hizo za toys zinakaa kama Indomie. Noodles tatu packet tatu daily alafu toys. Wewe unajua wale watu huyu unawapaya kwa toys leo wanachezea leo wanaboeka nayo hiyo siku. Ama wanatupa. Wanapea kwa jirani wanasema iliibiwa. Baba yetu ako na pesa. Chukua hii. Na utasota bro. Wachana na hiyo story ya watoto. Lakini ni poa kipata mtoi mimi naweza kuambia ujanja ni upate mtoi kasha grow grow. Mtu asikudanganye bro. Kwani Trevor uko serious kweli unataka ku adapt mtoi? Bro, acha kuambia. Kuna watu wanataka kusizae mtoi. Kwani watu wako usizae mtoi. Bro kutoa katoi kadoka nyenye bila siku siku ni noma. Imagine utalala. Hiyo gari haijafika? Haijafika? Bado. Afadhali tu utafute mtu imenya already anajua kujikulisha. Kanaweza enda kakojoe bila kukuambia. Sasa bajeti yako ni how much, Trevor? Hakuna budget. Hakuna budget. Lazima kuadapt. Mimi nimeadopt watoto wawili, wacha niwaambie. Kuadopt mtu hii unaenda tu children's home. You have to show you can raise that kid. Onyesha documents, nini nini, you are legit, hauna bad intentions. Unaweza onyesha hata wazazi wa huyo mtoto. Because most kids in the children's home, ama street, sia tinoa bro acha nikwambie wewe unajua orphans wako huku nje orphans wanajiraise unasikia orphans wanajiraise street kids na children's home kids ni watoto wako abandoned watoto wazazi wao wako mimi unajua mimi ni half orphan so adult Trevor ame mama yangu alikufa 2000 nikiwa na 6 years na niliwahi run to the street nilikuwa chokora for 48 hours wallahi mungu moja bro mimi nishai hapa home nikakuwa street kid nikatafutwa nikabanduku wa Freeria ni mtaa yetu na kuru ati mtoto lost child bro na nikapatikana na nikarudishwa home lakini mzee alinivaa viboko mimi nashinda ananipiga mbona lakini mbona ukipiga mtoto amepotea
Mbona unapotea? Na mbona unanikia nimepotea? Mbona ulipotea kwanza? Bwana Trevor. Trevor swali lote anauliza mbona unataka kuadapt mtoi? Now like 2024 like ni shortcut ya kuitwa mzazi. Si hata Bahati alifanya hivyo. Kwani huyu ndo tumbili ndo spokesman wako sikio. Huyu afanyaje interview? Hapo utafika bei. Unajua pia mimi najaribu kukusaidia nani? Nifike bei. Hapa narudi hapa nataka ajibu kwa nini anakulipa pesa ngapi kwa spokesman? Unajua tumbili sikio unajua mambo yake. Mbili ameacha kazi zake, ameacha interview. Kila kitu. Ako hapa. Niko hapa na Trevor. Mimi kama hapa pesa ni mzuri. Wewe? Hapa mimi, unajua YouTube sahi hailipi. So unatafuta tu njia tu za kumikudu. Na ndio niko na Trevor. Mtu akisha kwambia anakupea 10k per day kumuongelelea. Hiyo tu. Oh, tujibu basi. Tujibu ile uliko unajibu. Na ni pa person, kuna mtu amekataa asimuongeleshe, lakini ndio najaribu kumini tu ile tumuongeleshe. Ndio ganji ingie mingi. Tumbili. Ajibu hiyo ya nini ya mtoto? Mbona na adapt? Nitasema tu soon. Horizon. Sawa. Trevor amesema atasema soon kwa timu sawa. Unataka mtoto dema machali? Boy. Boy. Bye, boy. Hai na vile naona ungechukua kademu. Kademu ni ngumu. Yes, stress. Demu ni shida, siku moja hapatikani. Aje hapatikani ya kitu mbili. Jamaa ameenda kuona boyfriend. Ameenda sleepover wa children's home. Unajua wanarudi tena kwa hizo children's home. Wanarudi, anaendea kwa... Hey. Yani, majukumu ni mingi. Yani tena ashike mimba before tena demu wake ashike mimba. Unajeti? Kwa ni shida mingi zimeshikana. Ashike mimba before demu wake ashike mimba. Yeah, manze. Si anakuletea mjukuu mapema. Unajua unapanya zime zako kwa nyumba yako na unaishi solo. Mende paka zinajifungua. Mende zinajifungua wewe bado kwa hapo na ngoja the right man. You never have the right man. You know right. Kwani unasikia? Wewe pata mimba na mtu wako at that moment. Kidia kuna mzungu wako. Haya. Kidia amejipanga bwana. Lakini wewe unaambiaki watu wewe kutuchezea chezea every time una launch mtu na ulaunch. Ile siku ntalonj tu. Alifanya video fulani juzi ya tena anaonyesha boyfriend. Tena last time tena alifanya hivyo. Si Fredio boyfriend wako? Unamjua? Shui mwona? Trevor wame na zandani mina. Ushai ilala kwa Airbnb yangu. Woi! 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 Kwa wame ma client. Ni client. Ah, uu. Kwa ni client. Acha ni chome. Kwa mbona una nyetu. Acha record hapo. Imebidi nimeeni. Ai, jamaa. Lakini Trudy anakalia mtu unaweza mwache record na urudi upate imenyamaza bado.